Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ataleta kura serikalini ya kumfuta kazi mkurugenzi wa shirika la usalama wa ndani Shin Bet. Katika taarifa kutoka ofisi ya Netanyahu siku ya Jumapili, waziri mkuu alisema amekuwa na kutomwamini kwa muda mrefu Ronen Bar na kwamba imani kwa mkuu wa shirika hilo la usalama wa ndani ni muhimu hasa wakati huu wa vita. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israel, kura ya kumfuta kazi mkuu wa Shin Bet inatarajiwa kupigwa katika kikao maalum cha baraza la mawaziri siku ya Jumatano. Lakini katika taarifa yake, Bar alisema ingawa anachukua uwajibikaji kwa sehemu ya shirika katika kushindwa kuzuia shambulio la Hamas la Oktoba 7, 2023 ambalo lilisababisha vita vya Gaza, ni wazi kwamba nia ya kufutwa kazi kwangu haihusiani na tukio hilo. Matarajio ya waziri mkuu ya utii wa kibinafsi unaokiuka maslahi ya umma ni matarajio yasiyo sahihi kabisa, alisema Bar. Kiongozi wa chama cha Democratic cha Israel Yair Golan pia alikosoa vikali hatua ya kumfukuza kazi Bar na kuandika kwenye mtandao wa X kwamba Netanyahu ametangaza vita dhidi ya taifa la Israel. Kumfuta kazi mkuu wa Shin Bet ni jaribio la kukata tamaa kutoka kwa mshtakiwa wa jinai ili kumuondoa mtu anayekuwa mwaminifu kwa Israel na ambaye anachunguza Netanyahu na watu wa karibu naye kwa makosa makubwa na yenye giza na hayuko tayari kuyasafirisha, alisema Golan. Kutimuliwa kwa mkuu wa Shin Bet hakuwezi kupita kana kwamba hakuna kilichotokea. Kutakuwa na mpinzani mkubwa. Tutapambana kwa nguvu na hatutaruhusu Netanyahu kuigeuza Israel kuwa udikteta wa mtu fisadi, aliongeza. Uamuzi wa kumfuta kazi Bar unakuja baada ya mzozo mkali kati ya wao wawili uliolenga juu ya nani anapaswa kubeba lawama kwa tukio la Oktoba 7, 2023. Shirika la Shin Bet ambalo lina jukumu la kufuatilia makundi yenye silaha ya Kipalestina hivi karibuni lilitoa ripoti ikikubali uwajibikaji wa kushindwa kwake kuzuia shambulio hilo ambalo linachukuliwa nchini Israel kuwa kosa kubwa zaidi la kiusalama lililosababisha siku moja yenye vifo vingi zaidi, ambapo watu 1200 waliuawa na 251 kuchukuliwa mateka kwa mujibu wa takwimu za Israel. Hata hivyo, shirika hilo pia lilimkosoa Netanyahu kwa sera za kiserikali zilizoshindwa ambazo zilichangia mazingira yalisababisha shambulio hilo. Licha ya hayo, waziri mkuu ameendelea kupinga wito wa kufanyia kwa uchunguzi rasmi wa serikali kuhusu matukio ya Oktoba 7. Zaidi ya hayo, uamuzi wa kumfukuza kazi Bar unafuatia kuondolewa kwa maafisa kadhaa waandamizi wa Israel waliokuwa madarakani wakati wa shambulio hilo la Hamas, akiwemo waziri wa ulinzi wa zamani Yoav Gallant na mkuu wa jeshi Luteni Jenerali Herzi Halevi. Mvutano uliibuka zaidi mwishoni mwa wiki hii baada ya mtangulizi wa Bar, Nadav Agman, kusema kuwa atatoa taarifa nyeti kuhusu Netanyahu ikiwa itagundulika kuwa waziri mkuu alivunja sheria. Netanyahu alimshutumu Agman kwa madai ya kumnyanyasa na akaweka malalamiko polisi. Mtazamaji wa Zone Media, hii ni taarifa ambayo inahusu nchi ya Israel, ambapo kwa hivi sasa inaonekana kwamba kuna msuguano mkubwa kabisa baina ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu lakini na viongozi wa kiusalama. Sasa huyu mkuu wa idara ya usalama wa taifa ya nchi ya Israel kwamba alishindwa kuzuia shambulizi la Hamas la Oktoba 7, 2023 lililopelekea vilio vikubwa katika nchi ya Israel, ambapo watu zaidi ya 1200 waliweza kuuawa na 251 walichukuliwa mateka. Sasa Netanyahu anataka kumfuta kazi huyu mkuu wa shirika la Shin Bet, shirika la usalama wa taifa la nchi ya Israel. Ni kama vile wanataka kumpinga na kuanzisha mambo mengine katika nchi ya Israel. Mtazamaji, tufuatilie Zone Media kwa taarifa zijazo hapa kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.